Ewa. Ni board member Kishushe Ranch. Kwa ukweli, tumekuja hapa kwa sababu ya huyu investor ambaye anaitwa Samrudha Resources Company. Huyu bwana kwangu mimi naweza mwita nyoka. Na sitakuwa na makosa nikimwita hivyo, na ukweli ni kwamba huwezi ishi na nyoka kwa nyumba. Hata hivi sasa nyoka ikitokezea hapa kila mtu atatafuta pa kukimbilia. Kwa sababu huyu bwana hajatii mkataba ule tulikuwa tumesainiana. Ameukiuka, ako na madharau, hata akiitwa kwa kamati haji, akiitwa na mwananchi haji. Yani amekuwa yeye amekaa anasema kwamba yeye akona godfather. Sasa hao ma godfather ndio tunataka, kama kwa mashamba yao akona chuma, basi tutawapatia huyu investor bure bila malipo, waende wampatie iron ore. Lakini hii ya Kishushe iko na wananchi, iko na members, na ni haki yetu kama investor amekuja atambue haki zetu kama watu wa Kishushe na kama watu wa Kishushe Ranch. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa sababu tumefika mwisho. Na tumefika mwisho kwa sababu si wafanyikazi haelewani nao. Si wananchi haelewani nao. Si board si ranch members haelewani nao. Sasa tutakaa na huyu mtu tukifanya naye nini? Pale consent tuli cancel kama Kishushe Ranch kwa sababu alivyokiuka mkataba. Sasa pale anafanya kazi na nguvu either ya pesa alizovuna Kishushe ama na nguvu ya hao anaoita godfathers. Sasa ndo tumefikia mahali tujue hao godfather kwa shamba ya ranch ama kwa shamba ya mwananchi na mali ya mwananchi ni kina nani. Kwa hivyo vitu tumegonga mtoto, tunataka tujue baba wa huyo mtu ni kina nani. Tumechoka na tumefika mwisho. Na ninashukuru wa governor. Kweli amekuwa mfano bora, maana hatujawahi kwenda kwa mwingine akatusikiza ama akatukubali. Lakini huyu namweka kwa ile kiatu ya president, amesema yeye ni hasela. Ninaona kweli ni hasela, na ninajua hata our president akifikiwa na hizi ripoti lazima atatuunga mkono. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu ingilie kati ya county na serikali ya national, hata our president aingilie kati ili mwananchi wa Kishushe apate haki zake.